mani tuje waino kuna nyama muntu na muntu yenda nechi dai kuchilisha muntu no omuntu gote nini chicho ya gala waliwo mchala aliyo ngaya gala love nika akaba msaje wa mfundo obakola akatakola just abelao yeye munyumira mula bako this that person there ni wagira wakamba I'm looking for a husband material. Who is the husband material? How do we judge that this is him? My thing is that you are really thing that is struggling in a relationship. You just go pick one and take off. Nayika akati, sichangu, a husband material is sent from God, first and foremost. Wow. Ya kubango yenza sango mtu Sharon obori ya ugwengu mla banga si husband material but ateka tona na mko chwesiza na mkulecho kuchewa ndi agati ni mkazi mlokole wow that is nice okay yes so saga la mtu abida ya gami oh already nzi kwenina mzo banga si chechu na chepo ugeda kwa no no yogori na asofili za katonda asofilo mchwesa na mmoldinga into what you want.